tumekuwa wa 2023 tulikuwa watano, mwaka 2019 watisa, 20 watano, 21 tumekuwa nne. Matokeo yaliyotoka hivi karibuni. Lakini pia tunacho chuo kikuu cha Mizengo Pinda, kampasi ya Mizengo Pinda ambayo tawi la SUA, kampasi ya Mizengo Pinda, chuo cha VETA, chuo cha maendeleo ya jamii Msaginya, pamoja na chuo cha afya Mpanda. Na hii sasa bado tunahitaji vyuo vingine viletwe ili tuendelee kujenga mkoa wetu. Kwa hiyo kwenye hapa tunaomba wanaoweza kujenga vyuo waje wajenge vyuo katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini sisi hatujaishia hapo tu. Tulivyoona kwamba kuna watoto zaidi ya 1,083 hawakufaulu kwenda shule za sekondari, tumeamua kuwapeleka kwenye vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii ya wananchi, mfano Msaginya. Ninayo furaha kubwa mpaka hivi leo zaidi ya wanafunzi 150 wanajifunza ufundi study katika vyuo hivyo, ambao wakufanikiwa kufanya vizuri kwenye matokeo ya darasa la 7. Sekta ya nishati, mkoa unatumia megawati 5, lakini uhitaji mkubwa hapa Mheshimiwa Waziri wa Nchi ni swala la umeme wa gridi ya taifa. Nichukue nafasi ni wapongeze sana wenzetu wa TANESCO. Wamekuwa sasa hivi wako spidi kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika. Na sisi kama ulivyoona mwekezaji jana, mwekezaji peke yake mmoja wa Katavi Mining anahitaji megawati 7. Sisi mkoa mzima tunatumia megawati 5. Maana yake ni kwamba tunahitaji umeme wa gridi ya taifa. Lakini chukua nafasi nimpongeze sana meneja wetu wa TANESCO, amefuatilia sana swala hili na sasa hivi hatua iliyofikia ni hatua ni nzuri. Kwa mpaka kufika mwezi Disemba mwaka huu ni matarajio yetu kwamba mkoa utakuwa umeunganishwa na gridi ya taifa. Na mpaka hivi leo ninavyozungumza, kati ya vijiji 113 vya kuunganishwa kwenye REA, vijiji 20 tu vimebaki havijaunganishwa. Mkandarasi ameongezewa miezi miwili, maana mpaka mwezi wa 4 atakuwa ameshakamilisha. Kwa mkoa wa Katavi, mkandarasi wetu amejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Ukilinganisha na mikoa mingine, wamekimbiza wakandarasi, wamefukuza wakandarasi. Sisi tumefanikiwa kwa kiwango fulani. Mpaka hivi ninavyozungumza bado vijiji 20 tu kukamilisha REA 3 awamu ya kwanza. Sasa tunaingia REA 3 awamu ya pili. Ndugu zangu, sekta ya maji. Maji katika mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi umeendelea kuimarisha usambazaji na upatikanaji wa huduma za maji safi na salama kupitia mradi wa Ikorongo 2 na Ikorongo 1, ambapo uzalishaji jumla ya lita za ujazo 5,600 kwa siku sawa na lita 1,500,600. Mahitaji ya mkoa kwa sasa ni mita za ujazo 8,000 kwa siku sawa na lita 8,000,000. Serikali imekamilisha upembuzi yakinifu wa mradi wa kutoa maji katika ziwa Tanganyika kwa ajili ya matumizi ya wananchi au na wananchi kwa ujumla wa mkoa mzima wa Katavi. Lakini ziko option 3. Kama maji ya ziwa Victoria kifika Kaliua, tunaweza tukaomba tukaletewa au tukatoa maji ziwa Tanganyika. Lakini kina cha uhakika zaidi ni cha kutoa maji ziwa Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakamilisha kumwakilishi kutoka taasisi ya utafiti wa kiuchumi na kijamii, kabla sijamkaribisha mwakilishi kutoka taasisi ya utafiti wa kiuchumi na kijamii, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali ya awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuwa sera nzuri za uwezeshi pamoja na ushirikiano aliyotupatia katika maandalizi ya mwongozo huu. Shukrani za dhati zimwendee mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Bi Christine Musisi kwa kufadhili uandaji wa mwongozo huu. Tumpigie makofi mengi sana. Pia naomba nishukuru taasisi ya utafiti wa kiuchumi kijamii ESRF chini ya mkurugenzi wake mtendaji Dr. Taus Kida kwa kazi nzuri waliyoifanya ya uandaji wa mwongozo huu. Pia nizichukuru taasisi za mashirika ya umma Katavi National Park, TPSF, taasisi ya kibenki NMB, CRDB, TPB, kampuni ya binafsi ya Safari Land Tours, African Rhino Adventure, Katavi Mining Co Limited, RK Nondo Investment kwa mchango wao wa hali na mali katika kufanikisha uzinduzi huu. Mwisho si kwa umuhimu, pongezi ziende kwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi ndugu Abdalla Mohamed Malela na timu yake nzima ya wataalamu wa mkoa wa Katavi kwa utaratibu na kusimamia maandalizi ya mwongozo huu kwa umakini mkubwa na kwa bweredi mkubwa. Aidha, nishukuru Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB kwa kukubali ombi langu la kuanzisha tawi katika mkoa huu wa Katavi. Ni matarajio yangu kuwa hawajakosea njia bali wameenda njia sahihi. Benki hii itaongeza chachu kubwa sana
katika uwekezaji kwenye sekta muhimu ya kilimo, ufugaji, uvuvi, tayari benki iliyo hiyo imekisha toa mikopo ya matrekta yenye thamani ya zaidi ya milioni 98 kwa wakulima wawili pamoja na kutembelea skimu mbili za umwagiliaji zikiwemo skimu ya Mwamapuli na skimu ya Karema kwa ajili ya kuilisha Kongo na manchi mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na uzinduzi tutakaofanya leo, mkoa utagawa vitabu vya mpango wa kukuza sekta ya utalii mkoani Katavi. Mpango huo ni wa mwaka 2020 mpaka 2030. Lengo la mpango huu ni kutangaza fursa zote za utalii zilizopo katika mkoa wa Katavi. Baada ya maneno hayo, naomba nimkaribishe sasa mwakilishi wa taasisi ya utafiti wa kiuchumi ya kijamii ESRF Profesa Leonard Mwaikambo ili aweze kutupitisha kwenye kitabu cha mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Katavi ili tuweze kwenda mbele zaidi. Lakini niwaambie Katavi ni salama, Katavi ni tulivu, yenye uchumi imara, yenye mazao ya kutosha, yenye vivutio vingi kama mnavyofahamu, ina misitu mizuri ya kuvutia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wa nchi ofisi ya rais uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Zuberi Homera, Mheshimiwa naibu waziri wa sheria na katiba, Mheshimiwa wakilishi wa mikoa mlioko hapa, katibu tawala wa mkoa wa Katavi Bwana Abdalla Malela, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri za Katavi walioko hapa, viongozi wa serikali wengine, viongozi wa vyama vya siasa na dini, wafanyabiashara, wenye viwanda pamoja na wawekezaji watarajiwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, napenda kwanza kujitambulisha. Mimi naitwa Jackson Nkuba. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa kiuchumi na kijamii Dr. Tausi. Na pia nimeomba na UNDP kuwakilisha. Mwisho wa hii nitaweza kutoa neno lao. Lakini baada kumaliza nitapenda Profesa Mwaikambo, Profesa Mzalendo, atakuja kuhitimisha uwasilisho letu hasa upande wa kiwanda cha nguo. Mgeni rasmi, kwanza napenda kushukuru kupata nafasi hii muhimu. Taasisi ya utafiti wa kiuchumi na kijamii yani ESRF chini ya ufadhili wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP na kwa kushirikiana na serikali imekuwa ikiandaa miongozo ya uwekezaji katika mikoa kwa lengo la kuchambua na kuainisha fursa za uwekezaji zilizopo katika mikoa husika ili kuwavutia wawekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea mwaka 2017 hadi sasa ESRF imesaidia mikoa 25 kuandaa miongozo ya uwekezaji ambapo mikoa 24 imekamilisha na mkoa mmoja uko katika hatua za mwisho kukamilisha zoezi hili. Mpaka sasa mikoa 16 imeshazindua miongozo na hivi leo
mkoa huu utakuwa wa 17 kuzindua. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunafanya kazi hii tumeona fursa ni nyingi sana kwenye mikoa na ziko katika sekta na ngazi mbalimbali. Inaweza kuwa ngazi ya kimkoa, ngazi ya halmashauri na kadhalika. Kwa hapa Katavi, fursa kubwa ipo kwenye mnyororo wa thamani kwenye mazao ya kilimo. Pia kuna fursa nyingi katika sekta ya utalii, miundombinu, viwanda, mifugo na huduma. Maelezo ya kina juu ya fursa za mkoa wa Katavi yapo kwenye mwongozo wa uwekezaji ambao utazindua leo. Fursa hizi zikitumika vizuri zitasaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha maisha ya wananchi wa Katavi na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawapongeza viongozi wa mkoa wa Katavi kwa jitihada hizi na ni matumaini yangu kwamba wadau wote watahakikisha mwongozo huu unatumika ipasavyo ili kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Kwa kipekee tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Zuberi Homera, katibu tawala wa mkoa Bwana Abdalla Mohamed Malelo na wataalamu wengine wote kwa msaada mkubwa walioutoa wakati wa uandaji wa mwongozo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi la uandaji wa mwongozo huu lilikuwa shirikishi na tulipata maoni kwenye ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri hadi kata. Hivyo tunatoa shukrani nyingi kwa makundi yote tuliyofanya nayo katika kila hatua, wakiwemo viongozi, wafanyakazi wa serikali, wawekezaji, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji na watoa huduma wote. Makundi haya tulikutana nayo katika halmashauri zote za mkoa wa Katavi ambazo ni halmashauri ya manispaa Mpanda, halmashauri ya wilaya Simbo, Tanganyika, Mlele na Mbimbwe. Pia napenda kuishukuru timu ya ESRF iliyoshiriki kuandaa mwongozo huu ikiongozwa na Dr. Hoseana Bohela Lunogelo, Dr. Hussein Nasoro, Mama Margaret Zuki, Bwana Benedicto Mtalemwa, Bwana Musa Mayala Martin na Bibi Joselina Mushi. Kazi hii imefanywa kwa kushirikiana na wataalamu kutoka sekretarieti ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Katavi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwongozo huu una sehemu tano. Nipende tu nitaje kwa ufupi kila mwongozo na ni gani. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo sababu za kwa nini wawekezaji waje kuwekeza katika mkoa wa Katavi. Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umeweza kuelezea kwa ufupi Katavi ni nini ambayo imejaa maziwa kwa maana miliki na asali kwa wingi, lakini kaongezewa tena madini. Kwa hiyo ulivyoeleza kwa ufupi, kila mmoja akiweza kuelewa hivyo tunaweza kuvutia wawekezaji wengi sana. Sehemu ya pili inawasilisha wasifu wa mkoa wa Katavi ili kuwapa wawekezaji taarifa kamili kuhusu mkoa ambazo ni muhimu katika kufanya maamuzi ya uwekezaji, kwa maana hali ya uchumi na kijamii. Kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyoeleza kwa ufupi, Katavi kuna nini, hali ya hewa, mazao yanayostawi, madini yaliyopo, mifugo iliyopo, ranchi zilizopo, zote zimeelezwa katika mwongozo. Sehemu ya tatu ndio kiini cha mwongozo, inaoonyesha fursa za uwekezaji za kipaumbele katika mkoa ambazo wawekezaji wanakaribishwa kuzichangamkia. Na pia umeelezea kwa kirefu, na pia mwakilishi wa TPSF ameeleza kwa kirefu kabisa. Sehemu ya nne inahusu masuala ya uwezeshaji. Mwekezaji lazima naye awezeshwe. Anakuja na mtaji, lakini ana mahitaji mengine. Mfano, barabara ifike,
maji yafike, umeme yafike kwenye site. Kwa hiyo uwezeshaji ni muhimu kuelewa. Mchakato, mchakato upo nazungumzia mchakato mifupi isiyobadilika badilika inayoeleweka kwa kila kwa watu wa Katavi wote kuelewa wanapoongea na wawekezaji. Mahitaji ya kisheria. Ukitaka kuwekeza, kwa hiyo lazima tufate sheria za nchi. Tuzielewe, tuihuhishe. Tanzania ina sheria nzuri za uwekezaji, lakini kwa Katavi tunazihuhisha namna gani ili kuweza kuvutia uwekezaji na wasitupunje. Na motisha kwa wawekezaji. Na sehemu ya tano inatoa mawasiliano muhimu katika mkoa wa Katavi ambayo yatasaidia wawekezaji watarajiwa kupata taarifa na maelezo wakitaka kuwekeza. Kwa popote alipo leo hii akitaka Katavi na kwenu anaweza kagugu akapata huko aliko. Kwa hiyo lazima mawasiliano yawekwe bayana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache napenda kutaja baadhi ya fursa za uwekezaji mkoa ni Katavi ambazo zimepewa kipaumbele na mkoa, wilaya au halmashauri zake. Kuna fursa kuwekeza kwenye maeneo jumuishi ya viwanda, yani wanaita industrial park. Hii inaweza kaingia ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Na hapo unaweza kuweza kuwekeza kwenye viwanda mbalimbali, mfano kuchakata mazao, vifungashio, samaki, kuchakata na kadhalika. Na fursa nyingine kuanzisha kiwanda cha nguo ambacho tayari uchambuzi pembuzi umeshafanywa na Profesa Mwaikambo na atawasilisha hapo. Amesema atatumia kama dakika tano. Kuna fursa nyingine kuchakata mbegu ya za mafuta, alizeti, karanga, ufuta, kama alivyoeleza mtu wa TPSF na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Fursa nyingine kuwekeza kwenye kiwanda cha chakata ngozi. Halmashauri nyingi zimeonyesha maeneo haya. Kwa hiyo inategemea halmashauri yoyote ikaweza kuona fursa ni muhimu na ikaweza kufanya uwekezaji katika kiwanda cha kuchakata ngozi. Kiwanda cha kuchakata nyama nao ni fursa. Katavi ina ranchi za kutosha na nzuri, hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo kiwanda kikiweko malighafi haiwezi kukosa. Na halmashauri nyingi zimeonyesha kuwa na nia kuwekeza hapo. Kiwanda cha kisasa cha kuchakata asali na mazao mengine ya nyuki. Tunaelewa Katavi ndio wenye asali nyingi. Lakini kuwa nyingi tu kiwanda ni muhimu. Itaweza kusukuma na watu wakaweza kufuga nyuki kwa wingi. Pia kiwanda cha kuchakata samaki. Ile eneo la Karema ni maarufu sana kwa samaki. Kwa hiyo tunajua Tanzania samaki bado hatujitoshelezi. Karibu nusu ya samaki ya mahitaji ya samaki tunaagiza nje. Kwa hiyo kuweka samaki na ubora wa samaki wa Katavi wenye upekee, basi ni fursa nzuri sana. Pia kuna fursa ya kujenga viwanja vya michezo vya kisasa. Najua kiwanja kilichopo kimoja hakitoshelezi. Kwa hiyo jamii inaongezeka, kwa tunahitaji viwanja vingine vya michezo mbalimbali. Kiepo pia miguu, pete, kukimbia, bidhaa. Pia kuna fursa katika sekta ya utalii. Kama mheshimiwa kwa mkoa alivyosema, Katavi imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii vikiwemo hifadhi ya Katavi, pori tegefu la Rukwa, ziwa Tanganyika. Watalii wataendelea kuongezeka na hivyo uwekezaji wa hoteli, migahawa, makampuni ya kuongoza watalii, zote hivyo vitahitajika. Fursa nyingine ziko kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kilimo cha alizeti. Hali ya hewa kwa Katavi ni nzuri sana. Kwa kilimo cha alizeti, na ninavyoelewa Tanzania mafuta
hatujajitosheleza. Zaidi ya 60% tunaagiza. Kwa hiyo kilimo cha mafuta na hali ya hewa inakubalika, rutuba ipo, ni fursa nzuri sana. Nyingine kuchimba na kuchakata madini. Tumeelezwa hapa na TPS kwamba Katavi imejaliwa licha ya maziwa na asali, imejaliwa madini: dhahabu, shaba, almasi, zipo. Kwa hiyo wenye mitaji mikubwa wanaweza kuwekeza. Fursa nyingine iko ufugaji wa samaki, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kuku, kutengeneza samani na furniture, kuanzisha vyuo maalum vya ufundi, vituo vya kulelea watoto na shule za awali, shule binafsi za msingi na sekondari, zote hizo ni fursa. Kuanzisha maghala ya kutunzia mazao mbalimbali na huduma za kuweka vyumba vya ubaridi, cold rooms. Tunasema reli ipo, usafiri wa anga upo, umeboreshwa, usafiri wa barabara upo, lakini kuna mazao yanahitaji kutunzwa ili asibadilike, asibadilishe ubora wake. Kwa hiyo hapa ni fursa nzuri, mtu akiweka cold room airport pale au station ya reli au popote pale, ili kuweza kuhifadhi mazao ambayo yanaweza kuharibika. Pia kuna fursa ya uendelezaji mji, maana tutakuwa halmashauri zetu miji yake inapanuka. Huduma ya afya, tunahitaji huduma bora haraka sana. Wawekezaji wanakuja, lakini wakati mwingine wanaangalia watapata huduma wapi za afya. Siku ya karibu bado itawavutia kuja. Na usafirishaji, tuwe na daladala, ukitaka kwenda wapi basi unapanda. Zote hizo ni fursa za uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa hizi nilizozitaja kwa kifupi ziko wazi kwa ajili ya wawekezaji kuzichangamkia. Kama nilivyosema awali, maelezo ya kina yapo kwenye mwongozo wa uwekezaji utakaozindua leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu miongozo hii ya uwekezaji ngazi ya mkoa itachangia katika jitihada za serikali kukuza uwekezaji nchini. Ni matarajio yetu kuwa kila mkoa utaendelea kuzichambua fursa hizi na kuona namna gani wawezeshaji hasa wazao wananufaika nazo. ESLF itaendelea kushirikiana na mkoa katika utekelezaji wa mwongozo huu, hasa kwa kufanya upembuzi yakinifu, yani feasibility studies, na kuandaa miongozo ya kibiashara, business plans, kwa baadhi ya fursa ambazo halmashauri za mkoa zitapenda kuwekeza. Pia tutaendelea kusaidiana na mkoa kutangaza mwongozo huu kwa wawekezaji, ikiwa ni pamoja na kuweka kwenye mtandao na kuandaa makala za video ili kunadi fursa zilizopo. Mwisho, nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kuzindua mwongozo huu. Na pia nipende nitoe neno moja kwa ajili ya UNDP. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa neno fupi kwa niaba ya UNDP. Awamu ya kwanza ilikuwa ni waandaji wa miongozo ya uwekezaji, na awamu ya pili ni utekelezaji wake, ili kuhakikisha fursa zilizoibuliwa zinapatiwa wawekezaji. UNDP bado ina kazi pia ya kutusapoti. Wameahidi watusapoti katika kutambua wawekezaji na jinsi ya kuweza kutuunganisha na wawekezaji. Shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limeanza utekelezaji wa miongozo hii ya uwekezaji kwa kusaidia mikoa kuandaa maandiko maalum ya miradi ya viwanda vya
kuchakata mazao ya kilimo, mifugo na kutumia maandiko haya au taarifa hizi za pembuzi ya kinifu kutafuta wawezeshaji. Katika hii awamu ya pili, UNDP inakusudia kuwezesha uwekezaji katika maeneo ya maeneo mbalimbali kwa kusaidiana mikoa katika kuibua miradi, kubuni miundo ya utekelezaji na miradi, kutafuta ufadhili na utekelezaji wa miradi. UNDP hadi sasa imeshafanya kazi na washirika wengi ikiwa ni pamoja na Benki ya Maendeleo ya Kilimo JDB katika kubaini na kuwezesha uandaji wa maandiko ya miradi inayotekelezeka au backup project. Mpaka sasa UNDP kwa kushirikiana na TADB imefanya upembuzi yakinifu wa miradi 14, 6 ya kilimo, 2 ya maziwa, 4 usindikaji wa mazao ya kilimo na mifugo, 1 ufugaji wa samaki, 1 uvuvi wa baharini, kwa lengo la kuwavutia wawekezaji na kuleta matokeo chanya. Miradi hii 14 iko katika mikoa ya Mbeya, Njombe, Mtwara, Tanga, Mara, Dodoma, Singida, Simiyu na Morogoro. Na bila shaka utakuwa ufata, utakuwa wa Katavi. Kwa niaba ya UNDP, anashukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kuzindua, na ni bahati mbaya mwakilishi wake hakupata nafasi ya kuja kwa ajili ya taratibu zingine. Naomba kuwakilisha. Asante sana. Pigie makofi mengi. Basi tuwakaribishe Nondo Investment Katavi Industry Park. Tafadhali dakika mbili. Mwakilishi. Namba dakika mbili. Asante sana. Naomba nijitambulishe kwanza kwa majina. Naitwa Raymond Bernard Kamtoni. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Nondo Investors Company Limited. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taazima, nimepewa dakika mbili tu niweze kuongea neno hapa kwa niaba ya kampuni yetu. Mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja tu. Naomba niwakaribishe wafanyabiashara wote wabadilishe mwelekeo na kuja kwenye usindikaji wa chakula. Wafanye uwekezaji kwenye viwanda. Mimi niko upande huo. Na tayari tunaona wadau wengi wanakuja kutunga mkono baada ya kuona shughuli tunazozifanya ni zile ambazo serikali ya Tanzania inazihitaji. Uwekezaji katika viwanda ndio njia pekee ya kuinua uchumi wa nchi yetu na ndio njia pekee ya kutatua tatizo la ajira katika nchi yetu. Kwa kusema hayo, naomba nishukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hiki ambacho unakuja kukifanya leo. Nawashukuru serikali ya mkoa na wadau wengine wote kushiriki katika kikao hiki. Nasema karibuni kwenye uwekezaji wa viwanda. Asanteni sana. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mimi kwa jina naitwa Leonard Mwaikambo, natokea chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kuwasilisha andiko la uanzishwaji wa kiwanda cha nguo. Kwa taaluma kwa
Andiko hilo ni kuhusu uanzishwaji wa kiwanda cha nguo mkoa wa Katavi ambacho kitakuwa wilaya au sehemu ya Mpanda. Kwa taaluma mimi ni mtaalamu wa viwanda vya nguo, lakini vivile kwa ujumla ni engineer. Na nitaomba mniruhusu kuwasilisha hili kupitia ukurasa unaonekana kushoto kwangu, wengine ni kulia. Endelea. Hayo ni majengo ambayo yatatumika kuhifadhi mashine, sehemu ya maofisa kwanza general manager ama accountant na wengine, kwa maana hiyo ofisi za wale ambao hawatakuwa na uhusika ndani ya kiwanda moja kwa moja. Lakini vile vile kutakuwa na dispensary, kutakuwa na hostel ambayo itakuwa inachukua watu kama 200. Tumeweka hivyo ili kuruhusu wale ambao wanakuwa kwenye shifti, badala kutoka nyumbani wawe kiwandani, iwe ni rahisi kwenda kwenye kindani ya kiwanda akafanya kazi alafu akarudi kulala kwa muda wiki moja, kwa shifti na kwa wiki moja moja. Hapo haya ndio majina ya watu ambao tulihusika kutayarisha andiko ambao nadhani wengi wenu hamna, lakini kwenye high table naamini lipo. Huo ni mtiririko wa namna nitakavyozungumza, lakini imeandikwa kwa Kiingereza, mnisamehe, Kiswahili changu kidogo sio kizuri, na vile vile sitafuata kabisa kama ilivyoandikwa pale. Nitajaribu kueleza kwa kifupi, lakini kutoa uhalisia wa hali itakavyokuwa kiwanda kutoka mashine, majengo na mashine na wafanya kazi. Kiwanda kitamilikiwa na Mpanda Municipal Council, lakini vile vile utakuweko na private sector ambao watajumika moja na Mpanda Municipal Council ili kuweza kutoa pesa na kujenga hicho kiwanda. Halafu kazi ambayo ni kubwa sana, mimi nasema ziko mbili. Moja ni ginning, inachakata pamba kutoka kwenye mbegu, inatoa mbegu alafu tunachukua pamba ndio tunatumia kutengeneza mavazi na vitambaa. Ingine ni uzalishaji wa vitambaa pamoja na nguo, kwa maana ya mavazi, kaptura, suruali na mashati na kadhalika. Okay, asante. Mimi nashukuru kwa sababu mwenyewe sikutaka kusema kwa muda mrefu, asante sana. Hayo ndio mahitaji ambayo tumeainisha wakati tunafanya study ya hiyo shughuli ya kuweka kujenga kiwanda. Tunafikiria kwamba kiwanda kitapata soko, kwa sababu karibu wote hapa tumevaa nguo. Kwa hii ni soko la kwanza kabisa ambalo ndio litakuwa na natumia nguo ambazo zinatoka kwenye kiwanda cha Mpanda. Lakini vile vile kuna uniform za wanafunzi, kuna uniform za wanajeshi. Nafurahi kuona wanajeshi pale wamevaa nguo uniform. Sasa katika uniform za wanajeshi kuna mahitaji maalum aina ya kile kitambaa. Sasa tutajenga mashine, tutakuwa na mashine ambazo zitatoa vitambaa vya kawaida kutumia pamba, lakini vile vile nguo ambazo zinatumika na wanajeshi ambao inachanganywa na nyuzi zingine ambazo zinatengenezwa na binadamu. Alafu kutakuwa vile vile uzalishaji wa vifaa kwenda mahospitali, nadhani kuna bandage na aina hiyo. Kuna nguo ambazo zinatumia kina mama. Soko, tunaamini kwamba soko lipo na inaonyesha kwamba uniform inaweza katoa kwenye watu tulifanya sale ni milioni 5, alafu gharama yake ni milioni 183. Alafu vile vile kwenye mahospitali gharama yake milioni 436,
na vile vile kutengeneza vipande vipande kama hizo nasema bandage ni milioni 64. Haya ninazungumza kwa wale ambao wana vitabu, tumeainisha kurasa kwa unaweza kufungua hicho ninazungumza utakiona kwenye kurasa husika. Tuendelee. Sasa upatikanaji wa malighafi ni wapi? Tumeambiwa hapa kwamba Mpanda, mkuu wa mkoa amesema Mpanda ina maeneo makubwa ambayo yanalima pamba. Na itatumika pamba kwanza kabisa ya ndani ya Mpanda. Kwa hiyo wale ambao wanalima pamba sasa hivi mkae mkao wa kula kwa sababu pamba yenyewe yote itanunuliwa na kiwanda. Lakini tutahitaji vile kitahitaji vile vile wawekezaji wengine kwa sababu mahitaji ya kiwanda ni makubwa kuliko pamba inayolimwa sasa hivi Mpanda. Lakini mna jirani yenu Tabora, nadhani wanaweza mkanunua huko. Halafu ukiangalia ile picha pale kuna mnyororo wa namna vazi mpaka linapatikana kutokana na pamba. Kuna mbegu unapanda unalima, ukiangalia kushoto kwa juu unapata pamba. Pamba hiyo inachakatwa kwenye vivinu vya kuchakata, halafu inatengeneza nyuzi, halafu baada hapo nakwenda kuseketa vitambaa. Hivyo vitambaa tutavitumia, tunaweka rangi. Baada ya kuweka rangi tunatengeneza nguo ambazo ndizo tunavaa. Halafu sasa hapa nataka kuonyesha mfano wa mashine ambazo zitahitajika kwenye kuchakata pamba. Naomba click hiyo. Ya mwanzo kabisa pamba, chakata pamba. Jining. Click tena. Yeah. Hiyo ni mashine ambayo ni aina ya mashine moja hapa ambayo inachakata pamba. Tulipata hizo mashine ziko kule Mwanza. Kwa hiyo niona tupige picha angalau muangalie mashine za kwaje. Na zinatakiwa kwa mahitaji ya kiwanda. Vipande vya mashine vile vinaweza vikawa hata 100 kwa sababu mahitaji ni makubwa na hiyo kutakuwa na haja ya kuweka investment ya kutosha ili kuweza kuchakata pamba kuweza kufikiri kwenye kiwanda cha nguo. Next. Volume. Sasa pale ni mnyororo wa namna pamba inavyoingizwa kiwandani, inaanzia kushoto na kwenda. Mashine ambazo zinasafisha pamba inapokwenda kwenye kiwanda inakuwa imewekwa kwenye marobota ya kilo 280 na 200 na inakuwa imeshindiliwa 100 kilomita kilogramu 200, nadhani watu wawili hapa hawawezi kubeba. Lakini ikiingia pale inabidi lifumuliwe lile gunia ili pamba ibaki ya kuweza kuiweza kuingia kwenye mashine hapa. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma. Mtazamaji wa TBC1 alikuwa ni mwasilishaji wa katika kongamano ama uzinduzi huu wa mwongozo wa uwekezaji. Sasa moja kwa moja tuendelee kusikiliza Juma Homera, mkuu mkoa wa Katavi. Nashukuru sana kwa ujio wako ukimwakilishwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tunakushukuru wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa. Makofi mengi sana kwake. Na karibu uweze kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Katavi na Watanzania kwa ujumla. Asante. Mgeni rasmi wa uzinduzi huu wa mwongozo wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya rais uwekezaji. Sasa ni wakati wake wa kuzungumza na kulihutubia taifa kutoka hapa Mpanda, Katavi. Wakati wa
Asante sana. Mheshimiwa Juma Omera, mkuu wa mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda, naibu waziri wa katiba na sheria, ambaye pia ni mbunge kutoka huku, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Ubeda Katani, na wajumbe wa kamati ya siasa wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio tunatekeleza ilani, na viongozi wengine wa vyama vyote ambao kwa njia moja nyingine wanaweza kuwa wamehudhuria hapa, waheshimiwa wabunge mliopo hapa mkiongozwa na mwenyekiti wetu wa kamati ya miundo mbinu Mheshimiwa Zumeni Kakoso, katibu tawala wa mkoa ndugu Abdalla Malela, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nimemwona Mheshimiwa Saidi Mtanda pale, nafurahi sana kukuona mheshimiwa. Nimemwona mdogo wangu Mheshimiwa Jamila Yusuf, tulikuwa naye jana. Mheshimiwa Salehe Muhando, Mungu akubariki sana, nilimwona ametoka. Mheshimiwa Kasanda, lakini pia mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tabora, asante sana, na mwakilishi wa katibu tawala mkoa wa Rukwa ndugu yetu Chengula, wataalamu wetu kiongozwa na Profesa Mwaikambo ambaye ni mwalimu wenzangu wa chuo cha Dar es Salaam miaka mingi, na furahi sana kukuona na kama umefanya hii kazi kwa niaba yetu. Makatibu tawala wa wilaya mliopo, Mheshimiwa Staiki Meya wa manispaa ya Mpanda, na waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani, naomba mpunge mikono mliopo hapa, asanteni sana. Na wenye viti wetu wa halmashauri za wilaya katika mkoa wa Katavi, naomba ni mikono yao, asanteni sana. Wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa idara na wakuu wa taasisi na mashirika ya umma mliopo hapa, wawekezaji wetu pamoja na taasisi mbalimbali za binafsi, wawakilishi wa makampuni mbalimbali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza nianze kuleta salamu nyingi sana kutoka kwa viongozi wetu wakuu. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenituma pia niwashukuru sana kwa niaba yake kwa kura nyingi sana ambazo mlimpa yeye na wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani na ubunge. Na jana nilikuwa naangalia takwimu za uchaguzi hapa, Mheshimiwa Dr. Magufuli alipata karibu 95%. Mambo hayo ni makubwa sana, maanake mmempa imani kubwa, na yeye kama kawaida yake amesema hatawaangusha. Pokeeni salamu pia kutoka kwa mama yetu makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kipekee niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye kimsingi nimepata heshima ya kusema hapa kwa niaba yake. Yeye alikuwa ndiye amepewa kuwa mgeni rasmi, na kwa kweli alikuwa na nia ya kuja kama ambavyo ameenda katika mikoa mingine. Nilikuwa naye Iringa, bahati mbaya leo ameshindwa kufika kutokana na majukumu mengine. Alinituma pia niende Singida wiki mbili zilizopita, penyewe nilifanya vizuri sana Singida, nikaona akasema na hapa nitume nije mwenyewe. Nashukuru sana kwa heshima hiyo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu amenipa, lakini wahakikishie tu kwamba kunituma kwake na yeye kushindwa kufika sio kwamba amedogosha jambo hili kwa hapa mkoa wa Katavi, ni kwa sababu ya majukumu, na ipo nanyi kiroho na naunga mkono sana katika shughuli za uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekuwa wote jana katika ziara, umenipeleka katika maeneo matano, nimeshuhudia
shughuli za uwekezaji ambazo zinaendelea katika mkoa wa Katavi. Na jana tumefanikiwa kwenda katika halmashauri tatu. Tulikuwa hapa mjini, halmashauri manispaa ya Mpanda, tukaenda halmashauri ya wilaya Tanganyika, tukaenda pia halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Na huko kote nimejionea shughuli mbalimbali za uwekezaji mkubwa ambao unaendelea, kuanzia kwenye kuchakata mazao ili kuongeza thamani, pamba, mahindi, mpunga, alizeti na kadhalika. Tukaenda kwenye eneo zuri sana la Industrial Park ambao limeandaliwa vizuri sana kwa ajili ya uwekezaji, na tayari mwekezaji yupo na anaenda na shughuli. Tukaenda kwenye kiwanda cha kuchakata kokoto. Tukaenda pia kwenye mgodi wetu muhimu sana, Katavi Mining. Kwa nashukuru sana kwa fursa ambayo umenipa ya kujionea baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea. Mkoa wa Katavi ni mkoa muhimu sana katika nchi yetu, katika mambo mengi, lakini muhimu mawili au matatu kwa sasa. Kama ambavyo wataalamu wameonyesha, tunao swala la kilimo, ni one of the four giants katika nchi yetu. Kizungumzia kilimo, huwezi kuacha kuzungumzia mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Lakini unafahamu vile vile ni mkoa ambao madini mbalimbali yanapatikana, na tayari ni moja ya eneo ambalo lina uwekezaji mkubwa. Tayari kwa mwekezaji aliyembaye amewekeza hapa takriban shilingi bilioni 280 kwa ajili ya mgodi. Lakini mkoa huu kama ulivyoeleza mheshimiwa mkuu, mkoa ni muhimu sana kwenye eneo la utalii. Na leo wakati tunapitia mabanda pale, nilikuwa na challenge wataalamu wetu, nauliza utalii sawa, lakini upekee wenu ni nini? Nini hasa upekee wenu? Kwa sababu utalii upo sehemu mbalimbali, kama ni mbuga za wanyama, nchi zimejaa tele, lakini hasa upekee wenu ni nini? Na mheshimiwa mkuu wa mkoa ilibidi awasaidie, akaeleza kama alivyoeleza hapa, akataja mambo mawili matatu ambayo ni ya kipekee, lakini nimelishika moja bado ni muhimu. Yale maji ya kuogea yale, upate mapacha, ile ni muhimu sana ile. Sasa hatimaye umri wangu umesha kwenda, sijui kama mambo ya kuzaa bado sawa, lakini nitazungumza na mke wangu tuone kama anatokaje huku. Hayo maji hayo ni muhimu sana. Lakini muhimu ni kwamba kuna maeneo ya utalii kama ambavyo mkuu wa mkoa ameeleza hapa na wataalamu wetu katika wasilisho lao. Kuna maeneo ya kipekee sana katika mkoa wa Katavi ambayo yanapatikana hapa tu. Na katika swala la uwekezaji, hilo ni jambo la msingi kweli kweli, lazima utambue upekee wako ni nini, ili uweze kujibu swali kwa nini watu waje Katavi na sio Singida na sio Shinyanga au maeneo mengine. Lakini pia tunafahamu mkoa huu una watu wenye sifa tatu muhimu sana katika uwekezaji. Watu wazuri sana, wazuri kitabia, sizungumzii sura kwa sababu wengine wanakuangalia wazuri vipi, wazuri lakini wachapakazi, lakini waaminifu. Wawekezaji wanataka kuwekeza hapa watu watakaoajiriwa, wasio watu kudokoa dokoa. Na watu wa Katavi wanajulikana kwa uaminifu. Katavi na Rukwa wafipa wanajulikana, ukiacha hela yako utaikuta, na ukichukua utajua mwenyewe yatakayokukumba. Kwa hilo ni jambo la msingi sana. Lakini nafahamu kama mkoa huu umejaliwa kuwa na viongozi mashuhuri katika nchi yetu. Viongozi wengi hapa wamepita mashuhuri sana, kuanzia mkuu wa mkoa wa kwanza wa Rukwa Mikael Baruti, ni kiongozi ambaye anajulikana, ni mmoja wa viongozi mahiri wa kitaifa hapa. Mnafahamu yeye mwenyewe kutoa katibu mkuu mahiri sana, katibu mkuu wa utumishi George Embesi, ni mmoja wa makatibu mkubwa anaheshimika sana katika utumishi wa umma, alitoka huku. Lakini of course nyinyi mnafahamu kwamba mkuu wa mkoa mbalimbali ambaye alikuwa mkuu wa mkoa maarufu na mbunge muda mrefu Crescent Mzindakaya ametoka katika hii mikoa ya Rukwa na Katavi. Kwa hiyo ni mambo muhimu, lakini sitaki kutaja ukweli kwamba Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu, ametoka huku, mzee wetu yule maarufu kabisa, na sasa hivi ni mwekezaji mkubwa sana katika kilimo na ufugaji. Na juzi nilikuwa naye Dar es Salaam, alikuwa anatuelezea namna ya kufuga samaki,
kwa sababu tayari na mabwawa yake maarufu sana pale Dodoma, anafuga samaki, samaki wa uhakika kabisa. Kwa hivyo Mungu ambariki sana kwa kuonyesha mfano halisi kwa sisi watumishi wa umma kwamba hata baada ya kumaliza utumishi una nafasi nzuri sana ya kuwekeza. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niseme mambo machache katika muktadha wa uwekezaji na katika muktadha wa uzinduzi wa mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wa Katavi. Tunapozungumza leo mfumo wa uchumi na fedha duniani unategemea sana mambo makubwa mengi, lakini matatu ya msingi. Kwanza, lazima tupate watu ambao wanafanya kazi kwa bidii na maarifa, wenye uwezo wa kuongeza tija, na wawe tayari kuweka akiba na kuwekeza. Uchumi wa leo unategemea sana hilo. Lazima tuna watu ambao wanaweza kuweka akiba lakini wakawekeza. Lazima watu wafanye kazi kwa bidii na maarifa. Hii ni muhimu duniani kote. Lakini lazima tuwe na nchi ambayo ina kampuni zenye uwezo wa kuzalisha na kutoa huduma kwa faida, na hivyo kuvutia watu kuja kununua hisa na kukopesheka. Hapa Katavi tuko na makampuni yanayoweza kufanya uzalishaji na biashara yakaonyesha kwamba yanaweza yakapata faida. Hiyo maana yake tunaweza kuvutia, lakini muhimu zaidi tunaweza mkakopesheka. Haya mabenki ambayo Mheshimiwa anajaribu kuyaleta hapa kama TADB ili ya kukopesha, lazima yafanye muhimu sana yaone kwamba tunaweza mkakopesheka. Hilo ni jambo muhimu kabisa. Lakini la tatu ni swala la kuaminiana duniani hapa kwa sasa. Ili uchumi uweze kuendelea, lazima tuaminiane, na tazungumza zaidi baadaye umuhimu wa kuaminiana katika swala zima la muktadha wa uwekezaji. Na wakati mwingine tukizungumzia uwekezaji, watu wengi wanaona kama ni jambo kubwa hivi zito linahitaji wageni. Lakini kwa kweli uwekezaji tunazungumzia tu hatua yote ambayo utachukua wewe kama mtu binafsi au kama kampuni kuweka mtaji kwa lengo la kufanya biashara na hatimaye upate faida. Kwa hiyo hatua yoyote ambayo utaichukua ukawa na mtaji wako ukauweka sehemu, mtaji huo ili ufanye biashara upate faida, umeshafanya uwekezaji. Sio kuacha hela benki. Kama ni benki, labda kama umeweka kwenye ile kupata ile ya kupata riba kila mwezi, lakini kama ni akiba tu ya kawaida, hiyo sio uwekezaji. Lakini kama unakwenda unanunua hisa, umeshafanya uwekezaji. Au kaenda kununua dhamana au hati fungani, hiyo maana yake umefanya uwekezaji maadamu inakupa faida. Kama ukalima shamba baadaye ukafanya biashara ya kuuza mazao ukapata fedha, umeshafanya uwekezaji. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mwekezaji sio lazima awe mtu tajiri sana au mtu kutoka nje. Nitawapa mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tukisoma chuo kikuu. Yeye mimi nilikuwa napenda mambo ya vijana, harakati za vijana, debate. Yeye alikuwa tukipata ile boom, tunaita boom chuo kikuu, boom ya Nike ile posho ya kila mwezi. Yeye akawa anaweka akiba. Mwezi huo akipata posho anaweka akiba. Baadaye akaanza kufanya biashara. Nakumbuka biashara yake ya kwanza alinunua pikipiki. Tukawa tunamshangaa, huyu bwana ana akili gani? Akanunua pikipiki. Wakati tajiri na bodaboda halijaja, lakini yeye akawa anafanya biashara ya pikipiki. Baadaye akaanza kununua viwanja Changanyikeni humo huko Makongo, wakati huo bado kuna maporipori huko. Kwa hiyo akaendelea kwa akawa anafanya biashara akiwa mwanafunzi. Tunapozungumza leo ni moja ya mabilionea hapa Tanzania. Lakini biashara yake ilianza wakati tukisoma chuo kikuu. Ile boom anaweka akiba kidogo kidogo. Hii inamaanisha kwamba hata wanafunzi wetu waliopo katika vyuo mbalimbali vya juu, ambao wanajua wakimaliza kazi wakitoka pale hakuna kazi, wanaweza kuanzia leo hela ambazo wanapata za mkopo
wakaanza kuweka akiba kidogo kidogo. Anapomaliza mwaka wake wa 3, 4, 5 akaenda akawekeza sehemu akaanza kufanya biashara. Kwa kweli mwekezaji sio lazima awe mtu ambaye ni tajiri sana. Ama sisi wafanyakazi katika mshahara ambao tunapata kila mwezi unapopata mshahara unaweka akiba. Baadaye baada ya miezi 5, 6, mwaka, miaka 2, 3, 5 unakuwa na kamtaji, unawekeza sehemu ama unanua hisa ama unawekeza sehemu unaweza kufanya biashara unaweza kupata faida. Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba lazima tujenge utamaduni wa kuweka akiba. Hoja hapa ninayotaka kujenga ni kwamba tunapozungumzia uwekezaji sio lazima uwe tajiri au uwe mgeni kutoka nje. Unaweza kufanya uwekezaji popote pale ulipo. Lakini kwa muktadha ambao tunazungumzia kuvutia uwekezaji ni muhimu sana. Ni muhimu, na hapa tunazungumzia watu watatu muhimu. Tunao wawekezaji kwa maana ya kwa kiasi kubwa sekta binafsi, na sekta binafsi ya ndani na ya nje. Tunao pia wawekezaji wa umma, public investment. Lakini tunao serikali. Serikali ni mdau mkubwa sana katika uwekezaji, na hapa tunazungumzia watumishi wa umma. Lakini tunao wadau wengine wa maendeleo, na hatimaye tunao wananchi. Kwa hivyo watumishi wetu wa umma, kitu ambacho tunasisitiza kila siku, ni muhimu kabisa katika ngazi ya taifa na katika ngazi ya halmashauri wajue kwamba moja ya kazi yao ya msingi pale walipo ni kuwezesha na kuwasaidia watu na makampuni yanayotaka kuwekeza. Hili mheshimiwa mkuu mkoa, tukilielewa itakuwa jambo jema sana, kwamba watumishi wetu umma popote walipo, pamoja na majukumu yao mengine, waelewe kwamba jukumu lao la msingi mojawapo ni kusaidia na kuwezesha wawekezaji, moja kuwekeza, lakini mbili kufanya biashara zao katika mazingira mazuri yenye utulivu. Hiyo ni muhimu kwa mtu yeyote mwingine ambaye anataka huduma ya serikali, kwa sababu ili serikali itoe huduma lazima tuwe na uchumi. Tunapata wapi uchumi? Ni kwa sekta binafsi na wawekezaji kufanya uwekezaji. Kwa hivyo kama unataka serikali ikuhudumie vizuri zaidi, lazima uheshimu wawekezaji binafsi wa ndani na wa nje, kwa sababu wawekezaji wakifanikiwa ndipo serikali inafanikiwa kutoa huduma za msingi kwa wananchi na kwa serikali yenyewe. Kwa hiyo uwezi ukawa unataka huduma za serikali halafu wakati huo huo unachukia wawekezaji, au unanyanyapaa wawekezaji, au unanyanyasa wawekezaji, ni kwamba hujitambui, na kwa sababu hiyo humsaidii mheshimiwa rais. Sasa mheshimiwa rais katika miaka hii mitano ameweka mkazo wa kipekee katika swala la kukuza uchumi, na ametambua kwamba kukuza uchumi tunahitaji wawekezaji na tunahitaji uwekezaji. Na sisi wote watumishi wa umma wote katika kwa mujibu wa katiba yetu wote kabisa tunafanya kazi kumsaidia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa yote anayenyanyapaa na kunyanyasa wawekezaji katika nchi hii, anayekwamisha uwekezaji ama kwa kujua au kutokujua, huyu anafanya kazi ya kukwamisha ajenda ya mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hivyo hamsaidii, na utumishi wake hautusaidii kama nchi. Hili ni muhimu kwetu kulielewa. Kwa sisi serikali hatuwaoni wawekezaji kama ni tatizo. Tunaona kwamba ni wadau muhimu katika mchakato wa maendeleo. Wawekezaji na wao wasione serikali kama ni watu wa kukwamisha tu. Sasa wakati mwingine nakutana na wawekezaji, lugha inayotoka pale kana kwamba serikali nzima
ni wakwamishaji. Hapana. Kama ambavyo serikali inaamini wawekezaji walio wengi ni watu wazuri, wapo wawekezaji wachache wenye shida, hawa tutaangeka nao kisheria. Tunataka wawekezaji na wenyewe wasiasumu kwamba serikali nzima basi ipo pale kwa ajili ya kukwamisha wawekezaji, kwamba ameenda sehemu akakaa na afisa mmoja wawili watatu akasumbuliwa akafanya kwamba basi hiyo ndio tabia ya serikali. Hapana. Watumishi wetu walio wengi katika nchi hii wa umma ni watu wanaofanya kazi vizuri, wana maadili na wana mapenzi mema, na wangetaka kuona uwekezaji unafanyika. Wapo wachache ambao wana changamoto, hawa nao tutawashughulikia kwa mujibu wa taratibu zetu za kiutumishi. Kwa hiyo uwekezaji na serikali tusiende kijumla jumla kwamba uwekezaji wote ni wanyonyaji. Hapana. Kwamba serikali nzima ni kuhamisha uwekezaji, hapana. Lazima twende kwa mtindo wa kuaminiana. Kwa hiyo wawekezaji wafanyakazi na wenyewe, of course, kama nilivyosema, wasione wawekezaji kama wanyonyaji, bali ni chachu na chanzo cha ajira. Kwamba ajira ambayo tunazungumzia hizi nyingi, chanzo chake ni uwekezaji. Lakini mwisho, wawekezaji pia lazima katika huo muktadha wawatendee haki watu wawili. Moja, wawatendee haki wafanyakazi wanaoajiri kwa kuzingatia sheria za kazi za Tanzania za kimataifa. Kuna maeneo tunakwenda tunakutana na wawekezaji, wafanyakazi hata mkataba hawana. Hili pia halikubaliki. Lazima wawekezaji wawatendee haki wafanyakazi, lakini vile vile watimize wajibu wao wa kijamii kama ambavyo tumeleta katika sheria mbalimbali ambazo tunazungumzia. Kwa hiyo tunazungumzia mambo matatu. Tunazungumzia tusikilizane kati ya wawekezaji na serikali na wadau mbalimbali, tuheshimiane, tushirikiane. Nazungumzia kile ambacho rais mstaafu marehemu Rais Mkapa alisema, aliita wenyewe, aliita umma wote, kwa maana ya ushirikiano kwa manufaa ya wote, akaita umma wote. Tunahitaji jambo hilo kwa sasa kuliko wakati mwingine wowote. Ni jambo la msingi sana katika kusukuma mbele uwekezaji wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaka pia nitumie nafasi hii kukumbushia mambo matatu ya msingi tunapozungumzia kusukuma uwekezaji mbele. Moja, ni muhimu kutoa taarifa sahihi kwa upande wetu serikali na wadau wengine. Moja, kuhusu fursa za uwekezaji kama ambavyo tumetumia wataalamu, na hii ndio sababu kwa nini tulishirikiana na wenzetu kuandaa miongozo ya uwekezaji, ili utafiti ufanyike na ziibuliwe fursa za uwekezaji kitaalamu na kisayansi, ili wawekezaji wetu ambao tunawapa taarifa tuwape taarifa sahihi. Tunapozungumzia kwamba tumetenga eneo kweli liwepo, lakini pia tutoe taarifa kuhusu utaratibu wa kuwekeza katika mkoa wetu. Kwa hivyo kwenye kitabu nimeona wenzetu wameweka vizuri sana, nadhani sehemu ya nne imeainisha taratibu za kisheria za kikanuni na miongozo ya kuwekeza katika nchi hii. Tunatarajia pia mkoa uandae, kwa sababu zile ni za nchi, lakini mkoa pia kuna taratibu zake, na katika halmashauri zetu kuna sheria ndogo ndogo na zenyewe mnaziainisha. Mwekezaji anapokuja apewe package ya kutosha, aelewe, ili akishaanza sio umefika katikati unamwambia kuna sheria hapa ulisahau. Tunataka anapokuja apewe taarifa zote muhimu, ili akianza shughuli za uwekezaji na uzalishaji aendelee, asonge mbele, aweze kuanza kupata faida yake. Kwa hiyo taratibu hizi zijulikane kwa kila mtu. Mwekezaji akienda kwa mkuu wa mkoa apate taarifa hiyo hiyo, kwa katibu tawala, kwa mkuu wa wilaya, kwa halmashauri, taarifa iwe ni hiyo hiyo. Sio mkuu wa mkoa amemwambia hiki, akifika kwa mkuu wa wilaya ya Nkasi anapata taarifa zingine kabisa. Ile inakuwa haitusaidii. Kwa taarifa ziwepo, ziandikwe, ziwe wazi, ili akizipata azipate kwa wazi kabisa. Jambo la pili ni hili ambalo nimelifanya, ni kuainisha maeneo
ya uwekezaji na kuyaandaa maeneo ya uwekezaji. Mheshimiwa mkuu, mkoa lazima niseme kwamba yeye wenzetu wa Katavi mmepiga hatua moja mbele, tena hatua mbili zaidi katika maeneo matatu. Moja, tayari mmeshabainisha ardhi ya kuwekeza, mmetenga, nilikuwa na hesabu ekari hectares zaidi ya 1074 mmezainisha katika halmashauri mbalimbali, na halmashauri zenu imepiga hatua zaidi, zinawapa wawekezaji ardhi bure. Kwa kweli kama kuna akili ya uwekezaji ipo Katavi kabisa kabisa, kwa sababu halmashauri zetu nyingi sana hapa Tanzania zenyewe zinataka kutumia ardhi kama chanzo cha mapato. Matokeo yake wanaopiga wawekezaji bei kubwa sana ya ardhi, wawekezaji wengi wanakimbia. Lakini nyie mmeamua kabisa kabisa, mnatenga ardhi mnawapa, na wale niliotembelea jana wengi wao mmewapa bure, hasa wawekezaji wa Kitanzania. Hili ni jambo kubwa, na nataka niliibe hili nijaribu kulieneza na kuliambukiza katika halmashauri zingine, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Lakini sio mmetenga tu ardhi, mmeenda tu mbele mkaandana maeneo, kwa sababu halmashauri nyingi zinadhani kutoa pori kwamba si tayari tuna eneo la uwekezaji, wanagawa pale pori. Sasa hiyo haitusaidii sana. Hatua inayotakiwa ukishatoa tenga ardhi, inabidi pia uliandaa hilo eneo. Uliandaa maana yake nini? Angalau ka barabara kanafikika, unaweka miundombinu muhimu, kama ni maji mwenyewe akija anaunganisha tu, kama ni umeme zinakuwepo. Na nimeona maeneo tumetembelea jana, mambo yote hayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa umeyafanya, kitu ambacho ni cha msingi sana. Na la pili, ili ambalo amepresent Profesa Mwaikambo, tayari baada ya hapo mkafanya feasibility study, nini, uchambuzi yakinifu nadhani, kwamba maana yake ni kwamba maeneo haya mmeandaa, kama tunasema tunataka wawekezaji wakuja kujenga kiwanda cha kuchakata pamba, hamkusema tu kwa maneno, mmewapa wataalamu wamefanyia kazi tayari, maana yake wameona uwezekano huo, kama kiwanda cha nguo tayari ameonyesha mchoro kuanzia kitakapoanza mpaka uzalishaji utakapokuwepo, mmeainisha soko, faida itakayopatikana, mtaji gani unahitajika. Sasa mwekezaji akija akashindwa, simbabaishaji tu huyo. Mwekezaji serious akija tayari anafanya kazi yake pale. Kwa mimi nadhani hili ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa mkoa umelifanya, na tayari umeniambia mmefanya feasibility studies katika maeneo zaidi ya matatu, ikiwemo nadhani kiwanda cha kuchakata kahawa. Jambo hili ni kubwa. Lakini la tatu, tayari mmeshavutia wawekezaji ambao jana nimeona na wengine wanakuja. Lakini kuna jambo moja mliongea wakati wa hotuba yako ambalo mimi ni moja ya mkakati wetu wa uwekezaji. Tumeandaa kitu kinaitwa mkakati wa uwekezaji, investment strategy. Moja ya mkakati wetu ni kulenga, kutambua na kuwalenga na kuwavutia wawekezaji, kwamba huandai tu eneo na kutangaza ukatulia. Tunataka tukishapata hivi vyama, tukishapata maeneo ya uwekezaji, tutambue wawekezaji, baadhi yao tuwaende. Kuna watu wengine hawatakuja, tayari wameshafikia ngazi fulani. Sasa ndio mkifanya, umeniambia kwamba tayari mnazungumza na kampuni ya Bakresa kuona uwezekano wa kuja hapa. Hiyo ndio akili ya uwekezaji. Hukai tukusubiri. Kuna baadhi ya wawekezaji unawatambua, unawaendea. Kuna mtu mwingine anahitaji tusikie mkuu mkoa. Mimi ni Juma Omera, mkuu mkoa wa Katavi. Nilikuwa naomba tuzungumze kuhusu uwezekano wa kuwekeza hapa Katavi. Hilo peke yake ni heshima kubwa. Ukiona pengine sauti ya waziri itafaa zaidi, Mheshimiwa mkuu mkoa, usisite kunishirikisha. Ukiona pengine sauti ya Mheshimiwa waziri mkuu inaweza kusaidia, tuambie, tuombe Mheshimiwa waziri mkuu aongee nao. Hivyo hivyo, kama sauti ya Mheshimiwa rais inaweza kusaidia kwa mwekezaji mkuu hapa Katavi, tuambie, tumwombe Mheshimiwa rais
azungumze na mtu ili aje hapa. Hiyo ndio akili ya wawekezaji duniani. Husubiri tu kuna wawekezaji ambao inabidi uwafate, waombe waje kuwekeza katika mkoa wako. Ndio maana nasema akili ya wawekezaji ipo hapa Katavi. Nashukuru sana. Jambo la tatu ni eneo la kuwawezesha wawekezaji. Kwa hiyo wawekezaji umemvutia, amekuja, amewekeza. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawawezesha na kuwahudumia ipasavyo. Kuwahudumia maana yake nini? Kwa mfano, mkoa wa Katavi una changamoto ya umeme. Kwa hivyo wawekezaji nimetembelea jana, moja ya changamoto yao kubwa ni umeme. Kwa hiyo mkoa lazima uwe na mipango kwa kushirikiana na TANESCO kama ambavyo mmefanya, kwamba mpango umewekwa msukumo mkubwa ili ifikapo Oktoba Novemba mwaka huu mkoa wa Katavi uingie katika gridi ya taifa. Kwa hiyo kwa nao tunawapa majibu wawekezaji kwamba kweli changamoto ya umeme ipo, lakini tayari serikali inaifanyia kazi kuhakikisha kwamba umeme wa hakika unapatikana. Kwa sababu ile Katavi mining peke yake inatakiwa ipate megawati 7, sio pungua 7. Wakati mkoa mzima wa Katavi huu kwa sasa umeme ambao wanao ni megawati 5. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jukumu letu serikali kuona kwamba hili jambo la umeme linapatikana Katavi, na nashukuru Mungu kwamba wenzetu wa TANESCO wapo hatua mbele kabisa. Na hapa mkoa wa Katavi jana nimekutana na manager wa TANESCO mkoa, mmoja mkuu wa mkoa, ameeleza vizuri mpango ambao ipo kuhakikisha kwamba umeme Katavi unapatikana ili wawekezaji wetu waweze kuhudumiwa ipasavyo. Kwa hiyo swala kwa kuhudumia wawekezaji ni muhimu. Kama ni maji, ni jukumu letu serikali kuona kwamba maji yanapatikana. Kama ni barabara yanapatikana, ili yeye akija hapa asiwe na vikwazo vingi katika uwekezaji wake kama ambavyo mnafanya katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo hilo kwamba ni jambo la msingi sana ambalo lazima tuhakikishe kwamba tunalifanikisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi yetu sisi kama ofisi ya Rais Uwekezaji ni nini? Kubwa ambayo tunafanya ni kushirikiana na mikoa na halmashauri zetu kuhamasisha na kuvutia wawekezaji. Kwa hivyo leo nimefika hapa, tumeshasoma kitabu, tumeona mimi nikiwa katika ngazi ya taifa Dodoma Dar es Salaam. Tunapokutana na wawekezaji nafahamu wawekezaji wakija ni wasukume kwenda Katavi katika maeneo gani. Kwa hili ni jambo ambalo tunalifanya, na mimi kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitashirikiana na wewe kwa karibu sana kuona kwamba hizi fursa ambazo tumeziainisha wawekezaji wanakuja, kwa sababu mkoa wa Katavi una maeneo mengi sana ya upekee ambao nadhani wawekezaji wengi watavutiwa. Na jana kama ulivyoshuhudia, tumezungumza na Injinia Mahmud ambaye ni mwekezaji wetu mkubwa sana wa mgodi pale, na tumemuomba kwamba atuletee wawekezaji wengine kutoka Oman, na jana ameahidi. Na wawekezaji wa Oman tulizungumza nao jana kwa njia ya video, wamesifia sana sheria yetu ya madini ya mwaka 2017, kwamba kwa sheria ile ni sheria nzuri sana kanuni zake, na ameahidi kufanya kazi kuleta wawekezaji wengi kutoka Oman kuja kuwekeza katika maeneo ya madini hasa hapa Katavi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya, tunashirikiana. Lakini ya pili ni kuhakikisha kwamba tunaenda kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji na kutangaza fursa mbalimbali kwa ajili ya kuvutia wawekezaji, kuwawezesha na kuwahudumia. Na tunasisitiza kwamba mikoa yetu lazima ijipambanue kwa maana ya kutambua maeneo ya kipekee kufanya marketing. Na kwa hapa Katavi kama nilivyosema, kwa kweli mmefanya vizuri sana katika eneo hilo. Na katika kutekeleza hayo, mwongozo wetu kama ofisi ya Rais Uwekezaji ni hotuba ya Rais ya mwaka jana tarehe 13 Novemba ambao alitoa bungeni. Aliongea mambo mengi, nataka niwape machache tu. Mheshimiwa Rais alisisitiza umuhimu wa uwekezaji, na akaeleza wazi kwamba asingeitaka kuona wawekezaji wanababaishwa. Na ndio maana kwa msisitizo huo akaamua kuanzisha ofisi ya uwekezaji, akaihamisha iende
ofisini kwake. Na mimi nikapata bahati akaniteua kuwa msaidizi wake katika eneo hilo. Kwa kazi yangu ni hiyo, kuweka mazingira mazuri, kushirikiana na mikoa, kuhakikisha kwamba wachezaji wanakwenda vizuri. Lakini sentensi ya mwisho aliyosema, alisema kwamba nimeweka ofisi ya uwekezaji ofisini kwangu ili wale wote wanaokwamisha uwekezaji niweze kupambana nao mimi mwenyewe moja kwa moja. Nakumbuka hiyo sentensi. Kwa hiyo mimi nafanya kazi mheshimiwa mkuu mkoa kwa bidii sana. Ila itakapofika mahala kwamba kuna watu wameshindikana kwangu, kazi yangu ni rahisi sana. Nikiwasogeza kwake ili wapambane naye moja kwa moja. Sasa huyo mtumishi wa umma ambaye ana gati ya kupambana na mheshimiwa rais moja kwa moja sidhani kama yupo. Kwa tushirikiane kuhakikisha kwamba wawekezaji wanasonga mbele. Lakini alisisitiza pia wawekezaji pia lazima watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Na jukumu letu mheshimiwa mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu walinao, lazima tuhangaike na wawekezaji serious. Sababu katika michakato ya biashara hii wapo wawekezaji pia, wapo wachache ambao ni changamoto. Lakini tuahidi tu kwamba tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria. Lakini wawekezaji walio wengi ambao ni wazuri tunawakaribisha sana waje kuwekeza katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Katavi na mikoa mingine mbalimbali. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Hatua ya mwisho mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kwamba tunasisitiza umuhimu wa kutambua maslahi mapana tunapodili na wawekezaji. Mwekezaji anapokuja kuwekeza paka ameamua, ujue kwamba ameshabaini kuna faida katika uwekezaji wake. Uwekezaji sio charity. Mpaka mtu anaamua kuwekeza lazima ajue kwamba kuna faida. Na ndio maana ya uwekezaji, anawekeza ili apate faida. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuja mtu ambaye tumewahamasisha, watu wa kawaida hapa watawekeza, baada ya siku mbili tatu watapata faida na maisha yao yataboreka. Sasa wasitokee watu hapa, wasitokee wa Tanzania wakaanza kuleta wivu wa kishamba. Mtu amefanya biashara unaanza kuonea wivu na kaanza kumfuatilia, umetoa wapi hizo hela? Si amewekeza? Si amefanya biashara? Sababu hiyo nao ni changamoto kwa baadhi ya Watanzania. Yaani kumnunulia tu mtu mwenye mafanikio. Eh, hey, uwekezaji manake leo maskini, kesho unakuwa na fedha. Uwekezaji manake unataka mtu awe tajiri. Kwa hiyo unapopata tajiri usinume, wewe afurahie. Hili ni muhimu kabisa kabisa. Kwa hiyo wawekezaji wapo hivyo, wanakuwa makini, wanahakikisha kwamba wanatengeneza faida na wanataka kupata faida kubwa. Kwa upande wetu sisi serikali tunataka nini? Sisi tunataka mambo makubwa matatu. Anapokuja mwekezaji tunataka kuangalia huyu mtu anamtaji kiasi gani. Anamtaji kiasi gani? Mtaji maana yake ni kwamba anaingiza fedha mpya katika uchumi wetu. Kwa hivyo tunapozungumzia uchumi kukua, tunataka uchumi ukue kwa 8%. Uchumi hauwezi kukua kama tuingizi fedha mpya katika uchumi wetu. Ndio tunaangalia huyu anamtaji, huyu anamtaji, sawa. Ya pili, tunataka uwekezaji utuzalishie ajira. Kwa unaangalia ajira vipi hapa? Ajira zinakuja. Tatu, tunataka analipa kodi ya serikali. Na kodi zipo mbili. Kodi ya serikali kuu zipo zimeainishwa na kodi za serikali za mitaa. Na kodi ni muhimu ili serikali iendelee kutoa huduma. Kwa mambo haya matatu ya kitiki kwa upande wa serikali, tunasema huyu mwekezaji ana manufaa kwa nchi.
Kwa hivyo watumishi wetu wa umma mnapodili na wawekezaji, haya ni mambo ya kuangalia. Na muwe makini kama ambavyo wao ni makini. Na baadaye mtaingia mikataba. Sasa mnapoingia mikataba, mkishakubaliana mikataba, uwekezaji unafanyika kisheria. Uwekezaji ufanyiki tu juu ya wewe, ni sheria. Sheria maana yake sheria za nchi pamoja na mikataba ambayo mtaingia nayo. Lazima kutakuwa na mikataba mtaingia nayo pale. Sasa tabia ni mkishaingia mikataba, wape nafasi wafanye kazi yao. Sababu na sisi wakati mwingine tuna changamoto. Mkishaingia mikataba mkubaliana, sasa kila siku unachungulia chungulia. Halafu baadaye akishaanza kutengeneza faida unarudi unasema mimi ule mkataba haujakaa vizuri. Haujakaa vizuri tena. Ndio tunasema mambo ya kutabirika. Lazima tutabirike kwamba kuna sheria, kuna watu hapo makini, tukishaingia mikataba itaheshimiwa. Sasa unarudi baada ya siku mbili unasema bwana hapa umeona ameenda kutengeneza faida kubwa. Unarudi unasema eh, naona hapa kama nilipigwa. Roma tunasema uwe makini wakati wa mchakato. Sio unakuwa makini baada. Ukiwa makini baada maana yake ni ujinga. Kwa hiyo wakati wa mchakato uwe makini, weka silaha zako sawa sawa, wataalamu wote muweke vichwa hapo, muhakikishe kwamba kuna maslahi mapana kwa nchi. Paka mnakubali kuweka saini pale maana yake umeridhika. Mkishaweka saini, acheni mwekezaji aendelee na shughuli zake bila usumbufu, ili afanye uzalishaji atengeneze faida. Hiyo ndio maana ya uwekezaji. Kwa tunaomba sana watumishi wetu muongeze umakini katika michakato ya kujadiliana mikataba, ili hatimaye wawekezaji wetu watengeneze faida na serikali ipate manufaa ambayo yanatarajiwa kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nimalizie. Moja, kwanza kukushukuru sana kwa hatua ambazo umeshachukua za kuimarisha kitaasisi swala la uwekezaji hapa, kwa sababu tayari umeniambia na nimeona baadhi ya maafisa unalo desk la uwekezaji katika ofisi yako. Na jambo hili limenipa fundisho kwamba sisi katika tunapofanya zaidi, tupo katika mchakato wa kuipitia upya sheria ya uwekezaji Tanzania. Na moja eneo ambalo nitaliangalia ni kuimarisha uratibu wa uwekezaji katika ngazi ya kitaifa mpaka katika ngazi ya halmashauri. Kwa sasa bado kuna pengo. Ili ofisi zetu za moja za katika ofisi ya katibu tawala mkoa, nadhani pale una maafisa mbalimbali uchumi biashara, kwa sababu ya kukwepa urasimu na kuepuka gharama za ajira, tutajenga hoja tuone yule mtu ambaye anahusika na biashara awe ndio afisa biashara na uwekezaji, ili tuwe na